lakini pia tumeona mambo pale ambayo tunaweza tukafanya. Nimeona pale swala la umeme kama changamoto, lakini tukaona kabisa kwamba tuna fursa ya kufanya kitu kingine ambacho sio cha kawaida. Tukatengeneza umeme wetu na ikawa ni kitu kimoja kizuri sana. Mwambia ni milioni 600. Na nakumbuka kwa maelezo ya manager ni kwamba ilishaletwa mpaka kwetu. Ama ni kwa maana tu ile shirika ili tuweze kuvet. Of course tulishauri vizuri kwamba hebu tuangalie kwa sababu umefanya vizuri chama chenu kilikuwa na madeni mengi makubwa ambayo yangeweza kuua chama. Sasa kapitia kipindi hiki mmefanya kazi ya kulipa yale madeni. Na mimi nakubaliana kwamba huo hayo maelekezo yalikuwa ni sahihi kwamba tumalize yale madeni alafu sasa tuone sasa tunakoenda mbele. Lakini mimi nakubaliana kabisa kwamba kuwa na umeme pale wa kwetu ni jambo ambalo ni nzuri kabisa kwa sababu tulivyofanya hesabu na manager ni kwamba tunalipa almost milioni 150 kulipia umeme kwa mwaka ambao umeme wenyewe unakata na kurudi wakati ambao wenyewe wataona kwamba ni vyema, si ndio? Lakini ile project ni milioni 600. Si ndio? Sasa kama ina range maeneo hayo, manake ukiweka umeme wako manake ndani ya miaka mingapi? Ndani ya miaka 3-4 umerudisha ile. Lakini pia pale mnaharibikiwa kila siku, sijui kifaa gani kimeungua, watu hawafanyi kazi. Inawezekana hata ule muda wa kufanya kazi usingekuwa mkubwa hivyo. Wewe nimefurahi kufika pale. Lakini nilichofurahi zaidi ni performance ya chuo kuanzia mwaka 2017. Niliuliza kwamba kwa nini 17? Nimepata maelezo mazuri kwamba wote tunajua kwamba KDCU na mambo yake yote yaliumba. Kwa hiyo hata tunapojipima, hauwezi kujipima muda ambao kitu kilikuwa kimelala, itakuwa sasa unajinane, si ndio? Lakini ukiangalia kuanzia 17, 18, 19 mpaka 20 unaweza kuona mabadiliko makubwa sana. Na shule, mabadiliko mazuri ya shule ni nini? Ni performance ya watoto, ni hali ya watu kufanya kazi na mazingira ya shule. Sasa tumeona pale performance ni nzuri na iko progressive kwa maana kwamba inapanda. Hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana, indicator. Lakini pia tumeona pale majengo yale yamefanywa kazi vizuri sana. Na nimeona mfano wa yale majengo ya kule kwamba yalikuwa mafupi kiasi hiki, then tumeyapandisha, tumerekebisha, milango, madirisha yalikuwa ni mbao na nini. Sasa hivi pale mtu akienda ni aluminium. Ni standard, ni shule ambayo unaweza kumuonyesha mtu kwamba hii ni shule inayomilikiwa na ushirika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Lakini mwisho wa siku walimu na wafanyakazi, ingawa sikupata muda mrefu wa kuwasikiliza wenyewe, lakini sikusikia chochote ambacho kinaonyesha kwamba wanaweza kuwa wana shida. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ili eneo la kuwa na shule ambayo ni nzuri. Lakini kikubwa ni kwamba pale kwenye dokumenti zangu kuna cheti kilichotolewa na waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, kwamba ni kati ya shule ambazo zimefanya vizuri kwa maana ya kwamba performance yake imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka. Sasa hiki ni kitu kizuri sana. Hivi vyote vinaonyesha kwamba kuna kitu kikubwa kimefanyika. Niseme tu kwamba nilijua kwamba tulitegemea kwenda kwenye miradi mingine mingi. Twende kwenye vyama, tuone walivyojenga maofisi yao, magala, lakini hatukuweza kupata huo muda kulingana na ratiba ilivyokuwa. Lakini haya tuliyoona ni indicator. Indicator nasemaje Kiswahili? Ni hivi ni viashiria kwamba hivi vitu vinavyofanyika vitu vinavyofanywa na watu wenye akili timamu, watu waliojipanga kuleta mabadiliko. Kwa hiyo niwapongeze sana mwenyekiti, manager na watumishi wote wa KDCU kwa kazi nzuri.